choma nyama ture. Choma nyama ture. Choma nyama ture. Choma nyama ture. Wewe, aliyokuwa mbali usimwite. Unajiramba. Niambie kaka. Wow, Mama Amina. Vipi? Karibu. Niwekee leo mishikaki ya buku. Haina shida mteja wangu. Maana mteja wangu wewe ni permanent. Sitaki ni kwangu. Wacha wewe. Kajisosomole, kajinome. Mimi nakukubali. Najua Mama Amina wewe bwana. Ningine kuchelewesha. Yabuku. Yaani mteja wangu wewe bwana. Mimi sitaki ni kwangu. Au sio? Na mishikaki na kwa mitamu hii. Ndio unanikopesha. Nakukopesha tena? Sasa kumbe. Lakini haina shida kwa sababu mteja wangu siku zote. Sema usiniangushe. Hamna shida. Sababu mzee ndo msingi wenyewe ujue. Unilipe ili kesho nikachukue mzigo mwingine. Ndio waambiege tena majirani huko. Nitawaambia yani wote nawaambia mambo yako huku. Mambo yako kwa Nyanje. Hii mitamu sina bluetooth na memory umo. Safi ndio waambiege na majirani zako basi tena huko tukununga kama. Nawaambia wote. Yaani kwamba kama usiponenepa mwaka huu mwanamke wewe ndio unenepi tena. Umeona? Ndio nakwambia. Acha nipimbe kutoka kwa Nyanje. Pilipili tuweke. Niwekea kila kitu. Ukajisosomole. Kwa basi. Haya. Kwa baadaye. Mama Amina. Ya moto. White. Mshamba elewi. Mshamba jijui. Wewe! Nyanje. Hii tabia yako ya mtaani hapa. Hii tabia iache ndugu yangu. Tabia gani? Tena sio nzuri kabisa, tabia ya kupiga mapaka ya watu hapa. Huu mtamu ni mzito ndugu yangu. Mimi nakwambia kama rafiki yako. Umenielewa? Kazi Kipanguse. Mimi rafiki yangu wa karibu sana. Ndio. Na leo hii siamini kwamba wewe umeungana na watu wa mtaani katika kunisengenya mimi. Sio kuungana nao, mimi napata skendo yako wewe. Mimi si rafiki yangu, yani nifiche. Napita mtaani naambia bwana Nyanja anapiga mapaka ya watu. Wale paka je, unataka kwenda kuwala au unataka kwenda kufanyia nini? Sielewi. Na mtaa huu ni mzito ndugu yangu. Gondo anapita hapa analalamika. Paka wangu ni nani kapiga? Nyanje. Mtamfanya kitu kibaya. Sasa shauri zako utakuja mwisho wa siku usije ukanifuata. Na chochote utachokipata usinifuate na mimi nikarogwa. Ndugu yangu. Sikia nikwambia unaona pajua kwetu. Kwenu wapi? Mimi kwa Sumbawanga. Sumbawanga, uchawi unazidiana baba. Kuna mtu alikopa aloka juu kama ndege akashushwa tu kwa mkono. Sumbawanga ndiyo kiboko. Baba nakwambiaje uchawi unazidiana. Hakuna, sio Gondo peke yake, hakuna mtu yoyote kuweza kunizuru mimi. Mimi kama kulogwa ni wanshalogwa zamani. Lakini hakuna mtu yote kwenye mtaa huu wa kuweza kuniloga mimi. Huyo mtu hayupo na hatatokea. Kuna mtu anaitwa Majuto huyo. Anakaa kawe pale Juto, ndugu yake Kea. Huyo kapiga hivi basi mkono kanasa hivyo hivi. Akauliza basi nipige. Live nakwambia hiyo. Sasa wewe endelea, afu unasema mimi mtoto wa Sumbawanga. Sasa uchawi unazidi. Kwa hivyo vizengombo vyao ndio vinisumbua mimi. Gondo ndo nani? Yule hatari. Mimi taarifa zake nishazipata. Nasikia anachimbia mikwala sana kwa watu. Mimi nakwambiaje yule ni noma. Wewe endelea. Sasa mimi nakwambiaje? Mwambie nakupa ujumbe na wewe. Nenda kamwambie ajaribu kama hajaondoka yeye. Haya. Mimi ndo nishasema. Sawa. Mimi ndo Nyanje bwana. Wewe endelea tukupiga. Maana kila ukiambiwa usikii. Ukiambiwa usikii. Cha mtamakuni utakiona wewe. Yaani jamaa huyu yani kweli kaasilika na paka. Sio anaenda kuwala au sio?
Baba, mimi nimekuita. Paka wangu simuoni hapa nyumbani. Na wewe kila siku unapita na mfuko wako na lungu yako na panga. Paka wangu toka jana hapa nyumbani sijamuona. Na wewe kutwa nzima unazunguka na huo mfuko wako. Mimi namtafuta paka wangu. Kwani mama hapa hakuna mbwa karibu? Mbwa mimi sijamuona. Sababu siku zote sehemu anapokuwa mbwa paka wakai. Yaani paka na mbwa tofauti kabisa. Mimi mbwa sijamuona. Mtaani kwetu hakuna mbwa. Mtaa huu hakuna mbwa, ila wewe kutwa nzima unapita na mfuko na malungu na panga. Kwani huo mfuko una ajenda nao nini? Wewe mama, hebu tuheshimiane. Tena tuheshimiane Kwa mimi nisifanye shughuli zangu za kila siku eti kwa sababu mimi huu mfuko unaona hichi kiroba mimi naokotaga machupa huko mtaani. Ndio kazi yangu mimi kuokota machupa naenda kuuza kule kwa Wachina. Unaokota na lungu? Unaokota na lungu? Sasa hili si kama silaha, kama kuna nyoka nikibwana nataka kunigonga na mmaliza na kuokota chupa. Kazi zako sasa hivi tunazijua. Paka wangu watarudi hapa nyumbani. Wewe mama, tuheshimiane. Unaoke gani kama mimi nimechukua paka wako? Baba, nasema hivi, paka wangu hapa nyumbani atarudi, na kama hajarudi nitakuonyesha wewe. Wewe usinitishe mimi. Nitakuonyesha paka wangu. Nakwambiaje? Unijui mimi ni mtu wa wapi? Na nimezaliwa wapi? Umezoea kuwaoa mapaka wa watu. Sasa wa kwangu atarudi. Uwezo ukanitisha kwa lolote lile. Nakutisha? Mimi sikutishi. Ila nakwambia paka wangu atarudi, na kama hajarudi nitakuonyesha. Tena nakwambia usinitishie Amani. Nitakufungulia mashtaka. Baba, naomba uondoke. Nitakufungulia kesi. Ondoka hapa, lakini paka wangu arudi humu ndani. Asiporudi mimi lazima nikuonyeshe. Thubutu. Tutaona. Sasa nasema nenda. Nenda. Tutaona. Tutaona. Mimi nawe naenda kumuonyesha mwenzie. Sasa kama utawahi kunionyesha wewe, sasa mimi lazima nikuonyeshe. Unitishi kwa lolote lile. Nikuonyesha wewe. Sawa. Mtu mzima ovyo. Wewe mkubwa, wewe mwizi makopo wewe. Ya moto. Ya leo ya moto. Ya moto. Ya moto. Ya leo ya moto. Ya moto mishikaki ya moto. Hapo blaza. Shamba elewi. Ya moto. Karibu. Ya moto. Mitatu.
Subiri mara moja, dakika 3 tu itakuwa tayari. Dakika hizi 3 tu. Asante mama. Maisha mtoto mvua hii. Ya moto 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 moto, ina Bluetooth, ina memory card. Hapo hapo blaza. Blaza. Shamba elewi. Wewe ndio shughuli yako kutembea na milungu, mipanga, mishale. Kunitafutia paka wangu. Unajua thamani ya yule paka wewe? Na kurida unajua thamani ya yule paka wewe? Sijui ndugu yangu, sijui. Yule paka ananiingizia vitu vingi sana. Ukisikia pesa za chuma ulete, kila kitu yeye ndo ananiletea. Mimi ndo namtuma kuwanga kwenda kufanya kila kitu. Wewe unabeba milungu yako, unataka kumuua. Unamjua vizuri yule? Sijui. Kumbe bwana mdogo, cheza na watu wengine sio sura. Mimi nishasuswa na Mungu. Mungu kanisusa mimi. Toba nimeakanyaga. Mimi niko kundi la mashetani. Mama we. Yule paka unapomuona kila siku unamwinda. Yule ndo anakula watoto watu mbili. Yule ndo anakula watoto mwananyamanga. Hata kile kidemu chako choko kufuatilia, yule ndo kala mimba. Afu wewe unataka umuue. Kwa vizazi. Utaenda kulea mimba za watu? Utaenda kulea maiti za watu? Utaenda kuchukua miskule? Utaenda kuchukua wewe tumolete? Kama wewe mwindaji mzuri, nenda kawinde huko Mikumi. Kawinde Serengeti, usiniwindie paka wangu. Nimekoma nime YouTube. Ukiniletea masiala na kujua unavolala usiku. Si unapenda kulala boxer? Kuna siku nyingine unalala mtupu. Umefika mbali. Nitakavyo kushughulikia, nitapoteza eneo lote hili. Nitakuparalizisha wewe. Sirudi tena. Nimekoma. Koma kupiga mapaka watu. Sawa baba, sawa. Wewe. Mtoto tumweke kikao na wenzangu. Juzi kampiga mtoto mama Hasani yule afa kujua kama paka. Luku kubwa, mtoto watu sasa hivi kabonyea kichwa, ubongo wote umebonyea. Mtoto akiongea maneno alikuwa anaongea Kiswahili, sasa hivi anatoka maneno ya ajabu ajabu. Anatoa siri zote tunavyoenda kuanga kwa sababu ya milungu yake. Mtoto milungu sija anachongesha kwa makonde huyu. Milungu mizito, milungu ina nje, miunga hata Wamasai wachongi vile. Yaani kikutandika anatandika kweli urudi. Ukikao na wenzangu usibule. Kikao na wenzangu mara kwanza tunamtoa makabulini, kwanza tunamshughulikia, kwanza huyu tunamnyoa nywele. Shamnyoa nywele huyu, ninachotaka kumfanya huyu, dunia yani atatukumbuka. Unashindana hatu tumesuswa na Mungu. Mishetwani si mishetwani, tushajiandikia kabisa sisi finam jahannam. Watu tumesuswa na Mungu. Tushaandikiwa tunaenda motoni. Wewe unapambana na sisi wakati sisi tunapambana na Mungu. Unapambana na nguvu ya kiza. Tuna roho mbaya sana. Tutumshenzi sana. Unajua juzi isingekuwa mimi kuwahi kuna tukio, angeua vibaya. Alimpiga mtoto wa Mamadia huyu. Lungu la kichwa pu mpaka shingo ikadidimia ikaingia ndani, ubongo wote ukafinya, kichwa kafinya. Mpaka leo mtoto watu kile kijaribu kwenda kuruka, tukirudi tumeruka huko, tumetoka tumeruka huko, anakuja anatoa majibu yote. Siri zote za kuanga anatoa. Kwa sababu yake kumpiga lungu, mtoto sijui malungu anatoa wapi, malungu sijui kachanjia dawa gani. Lungu moja tu anakukalisha. Paka wangu ujuzi usingizi ungempitia yule shughuli ingekuwa ishaisha. Lakini dawa yake ipi? Kalia kikao mimi na wachawi wenzangu. Kwanza nampigia simu yule kikaragosi.
anakuja na kina kikago si wenzie wale. Tunakaa mstari makaburini pale. Tunamfufua maiti mmoja mkubwa sana. Tunamfufua yule Nsiuka. Shamfufua Nsiuka yule. Tunaenda kutafuta ile dawa tulomuulia Shumireta. Naambia Shumireta nyanyuka sasa tunaenda kuloga wote. Hapa Nsiuka, hapa Shumireta, hapa na Kazombi, hapa na mwingine, halafu nasimama mimi kaka yake Karagos. Shawi Karaba. Tunadema tu. Tukisema ha, zumba wa zanga ukaririre matambaraka, uzingara chibara, wa. Shughuli imemwisha. Cheza na watu wazito. Nimekuita hapa mwanangu. Paka wangu bana kama wiki 2 simuoni. Huko kwenu hakuna paka mgeni? Ndani mama msijana paka yote. Hakuna paka mgeni na hata mume wangu sijamwona jina paka. Lakini taarifa tunazozisikia kwamba mume wako anachukua paka. Anapita kila siku na mapanga na marungu na mifuko. Sasa mama, kwa hiyo mume wangu akipita hapa na marungu na mapanga, kwa hiyo ndio mwizi wa paka. Mumeo si mkwezi wa minazi. Mumeo si muokota makopo. Yale marungu anafanyiaga nini? Mama, unajua namkosea sana mume wangu. Mume wangu hayupo hivyo. Ila sawa, kama kweli kwa hivyo tena nitamwambia, lakini mimi namjua mume wangu hayupo hivyo. Mimi paka wangu alikuwa ananisaidia humu ndani, Keti wangu. Kuniulia panya. Sasa kama hayupo, basi sina ubaya na nyinyi, ila nilikuwa nataka tu niulize paka wangu. Kama nilivyokuambia mama, paka kule ndani hayupo. Na nimuuliza paka mimi siwapendi, kwa hiyo mimi sijana paka yote kaenda. Haya, yameisha. Ninaenda. Haya mwanangu, karibu sana. Bwana mjumbe, nimepata taarifa zako na mimi nimekuja hapa nimeitikia wito. Na kiukweli nimeshangazwa na nimeshtuka sana kwa sababu sio kawaida yako kuniita mwananchi mimi. Kwa hiyo mimi mjumbe nimekuja nimeitikia wito. Bwana, mimi nashukuru Mungu umeitika wito wangu. Ndio. Unajua hapa mtaani kwangu pana malalamiko makubwa sana. Raia wangu wanalalamika kwamba kuna mtu anatembea na lungu mkononi, anapanga mkononi, ana kiloba kikubwa. Wewe unafukuza paka wa watu, unafukuza na unatembea na masilaha kama hivi. Watu wanakuogopa. Watu wanahisi labda ni kibaka au ni vipi. Sikiza nikwambie. Hebu pita mitaa mingine kote kule. Lakini mtaa huu sisi hatukutaki. Unajua mjumbe bwana, mimi ulinishtusha. Nijua labda kuna taarifa gani muhimu ambayo umeniitia. Mimi nilikutegemea sana. Na nilikuamini kwa sababu wewe ni mzalendo na mkereketo wa maendeleo na ndio maana tumekuchagua. Ndio. Lakini umenisikitisha sana kwa hilo unoniambia. Ina maana wewe hujui kama mimi mjasiriamali? Sikiza nikwambie bwana. Wewe ni mjasiriamali kweli. Lakini ujasiriamali wa kutembea namna hii unatisha raia. Sawa, mimi biashara yangu hujui kwa sababu kitu kama hicho mtu anakuletea malalamiko endapo watu hawajui mimi nafanya kazi gani. Nchi ya amani bwana. Halafu wanalalamika vitu vingine. Unapopita hapa paka wao wote wanakimbia. Yaani paka wananikimbia mimi. Bwana acha mambo yako. Hatukutaki sisi hapa mtaani bwana. Kwani mimi nimekuwa mbwa? Maana paka adui yake mkubwa mbwa. Sijui, yawezekana una nyota ya mbwa. Sikia nikwambie mheshimiwa, mtu akikuchukia akuchagulii neno. Na hii yote leo inawauma kwa kuona mke wangu anapendeza, anavaa vizuri, na sisi wenyewe tunakula vizuri, atuteteleki katika maisha yetu, ndio maana wanaamua kuzua maneno ya unafiki na ya chuki. Ndio maana kuleta maneno. Sikiliza nikwambie bwana. Ujasiriamali si kitu gani mimi sijui. Lakini nachokijua mimi wewe ukipita paka wote wanakukimbia hapa mtaani hapa. Nimepata mashtaka wewe unakimbiwa na paka. Sasa paka ananikimbia mimi mbwa. Maana paka adui yake mkubwa mbwa, mimi mbwa. Bwana sikiliza nikwambie.
hapa watakuua. Tembea mitaa yuko, lakini mtaa huu wani wao Israeli, wao Israeli mpaka wao Israeli. Mimi nitakufa kwa amri ya Mungu. Wewe mbona sio muelewa? Nachosema hivi kama mjumbe serikali. Hapa sasa kukuona. Mtaa huu sitaki nikuone. Nimemaliza. Sawa, kwa sababu sisi tumesema wewe ndio mheshimiwa katika mtaa huu, mimi naondoka. Wewe ndio umeamua. Sawa, mimi naondoka. Haya. Nenda. Wewe mtu gani bwana wewe, watu ukipita wewe tu paka wanakukimbia. Baba, mimi naondoka katika mtaa wako kwa sababu najua kuna watu wanachuki. Nenda bwana, nenda. Nenda. Hivyo mume wangu, nataka kuuliza swali hili moja. Kila siku ukiamka asubuhi, mapanga na malungu, unaondoka hapa asubuhi kurudi jioni. Unachokileta mimi sikioni, Kwa hiyo unafanya shughuli gani hasa? Nataka nijue leo. Kwani umetumwa, umeagizwa au umeoteshwa? Mimi sijatumwa na mtu yoyote. Nataka uniambie. Wewe kila siku asubuhi hapa ukiamka na mipanga, milungu, mifuko, sielewi. Unafanya shughuli gani? Nataka nijue leo ukitoka enda kufanya nini na kitu gani unachokifanya? Haya ndio nakuweka wewe mjini. Jeuri unaoipata na madela unaovaa. Hili panga na hili lungu. Haya ndio anakuweka mjini. Wewe unatakia nini? Kujua ili iweje? Sikia kwa mimi. Usifikiri unakaa na mamako mzazi, unakaa na dada yako, unakaa na mkeo. Na kila unachokifanya nahitaji nikijue, sawa? Sasa nataka uniambie, haya mapanga yako na malungu unaenda kufanya nini? Nijue kama jambazi nielewe. Kwani unakosa nini mundani? Kitu gani ambacho mundani ukipati? Na mimi kama si auli au vai. Kula na kula, kuvaa na vaa, na kila kitu nakipata. Ninachokitaka mimi nijue haya mapanga yako na malungu unaenda kufanya kazi gani? Usinetee ngenga. Fanya yako. Sio kila kitu wewe unajua tu. Mambo yangu mimi wewe unayajua tu. Sio lazima. Sasa nakwambia ukae na Taira ndani. Nataka ninakupa siku hizi 2. Ni uniambie haya mapanga na malungu yako nafanya kazi gani? Nataka nijue, la sivyo utaishi peke yako. Mimi siwezi kuishi na mtu ambaye nielewi. Wewe anatakia nini? Kwani kuna lazima kujua mipango yangu? Kuna umuhimu sana kujua mambo yangu mimi ninavyofanya. Anatakia nini? Yaani mimi kabisa mwanamke nimpe siri yangu. Kofi moja tu sasa kuja kunitaja mimi ule. Haipaswi kujua. Na simwambii. Asijatawatangazia bure.
Kaka vipi? Mama Amina. Niambie. Safi. Mbona leo kijioni kwako kule naona kimya? Kule ofisini kwangu. Ehe. Bwana leo mimi nimepitiwa. Sasa unapitiwa na nini uzembe wewe ujue, eh? Mteja wangu bwana nisamee sana. Mimi leo nimepitiwa na usingizi kama unavyojua kiusingizi cha alfajiri kile. Yaani katika siku zote ambazo nina uhaba wa mboga ni leo. Bwana wewe pole sana. Yaani leo nina shida vibaya mno. Na machinjoni kule ukichelewa tu nyama unakosa. Sasa kwa hiyo itakuwaje? Na maana leo biashara basi. Hata usijali. Tuangalie baadaye kidogo. Sababu nataka niende buchani. Japokuwa buchani pale nyama bei juu, lakini sitaki niwapoteze wateja wangu. Inabidi tu ninunue hivyo steak. Ninunue steak ili wateja wangu wasipotee. Kwa hiyo ina shaka baadaye ukipitia pale utakuta steak. Wewe bwana wewe. Mimi baadaye nitapitia. Haina shida. Haya. Sasa wale wako nikose. Wewe pitia tu Mama Amina. Naenda kuchukulia steak. Unajua utatufukuza wateja? Nakwambiaje? Nikitoka hapa tu. Sawa. Baadaye basi. Haina tatizo. Haya poa. Haya. Hata usijali Mama Amina baadaye kama kawaida pitia tu pale. Utakuta steak. Hapa nako kushakuwa jau hapa. Maana anapita pita mpaka agundue kama mimi natafuta pusi. Bwana mbona sikuelewi? Sikuelewi nyimbo na sikelewi. Wewe acha mambo yako bwana wewe. Kama tumeshindwa sisi kuelewana kule buchani, hatuwezi kuelewana hata hapa. Hivi ndugu yangu, wewe umeona wapi nyama kilo shilingi 3000? Hizo nyama au za wadudu? Mimi tangu nimeanza biashara yangu sijawahi kununua nyama kwa bei unauza wewe. Na mimi katika maisha yangu sijawahi kuona mtu ananunua bei kama yako wewe. Mbona unashindwa kujielewa wewe ndugu yangu wewe? Mabucha yote zunguka huko wanauza nyama kilo mpaka shilingi 7000. Mimi bucha langu nauza 5500. Wewe bwana utaniuzia. Unataka nini wewe? Utaniuzia nyama. Nyama gani unataka wewe bwana? Nyama hiyo unauza, mimi nataka uniuzie nyama. Wewe unataka nyama nyingine. Wewe unataka nyama nyingine ambayo wewe unataka kuitolea macho. Nyama nimeacha buchani kule. Umenijazia watu hivi kibao. Nimefunga bucha nimekuja unataka nini bwana wewe? Nyama hiyo uliokuwa na wewe, mimi utaniuzia nyama. Wewe bwana sikiliza nikwambie. Mimi 7500 sisi. Bei hiyo mimi huwezi ukaniuzia. Kadai nyama jela wewe. Kadai nyama jela unapenda miili ya watu wewe. Najielewa. Tuheshimiane bwana mdogo, tuheshimiane nakwambia. Nitakutia bichwa. Wewe nitakutia bichwa ujue wewe. Wewe mtoto acha jeuri wewe. Wewe unaweza kunipiga mimi wewe? Shika adabu yako. Mimi mtoto mimi wewe. Wewe sana mlaposta ile mtu kaka hivyo ulikuwepo wewe? Wakati najengwa ulikuwepo wewe? Na luka vichwa ndapiga ndoo mimi wewe. Hata siku moja hawezi kupigana mimi. Unatafuta sababu ya kupiga wenzako tu. Kwani unanifuatafuata ndugu yangu? Mimi nataka uniuzie nyama. Ndio maana kufuatia uniuzie nyama. Mimi nataka nyama, uniuzie nyama. Basi wewe kuna nyama nyingine unataka sio hiyo. Mbona ningangania sana? Nyama iko kule buchani. Kwa nini usikae buchani? Bwana tuheshimiane bwana. Na wewe tuheshimiane vile vile. Kwa sababu wewe una kauli nzuri. Na una kauli ya kibiashara. Na ndio maana nilivyokuona tu kwa haraka haraka nikasema appearance hii hapa anaweza kununua nyama kweli kilo shilingi 5000 huyu. Hivi kweli hata demu kama anatokea demu anaweza ukamtongoza wewe hivi wewe kweli appearance yako hii. Sasa nguo imetoboka kachujiwa hivi wewe. Unajua unadharau sana. Tunaongea mambo ya kibiashara wewe unadharaulisha. Wewe bwana unaniuzia uniuzii. Nyanjo sasa hivi mkubwa, umri umeenda, nyanja hapo kichwani umefuga hapo, mvi umezificha kwenye kofia hapo. Lakini hizi zinako leo ndo na binadamu ana mvi kwenye ndevu. Ndo wewe. Huoni kama mkubwa? Zinja Troopers. Mwenyewe. Wewe mwana we. Mimi mambo ya jeuri hapa sitaki. Ushaninanga sana, ushanikashifu sana. Mimi ninachotaka turudi huku ukaniuzie zile nyama zako. Mimi nimekuacha kule dukani naona kama unanitia nuksi. Watu wamejaa kibao pale kwa ugomvi wako wewe. Ndio maana nikaamua na bucha lenyewe nifunge. Baba tusifatane fatane bwana. Umeelewa? Na mimi ulipokuja tu appearance yako nikaona kabisa huyu bwana hawezi kununua nyama kilo 5500.
Wewe hali hii kweli unaweza kununua hivyo nyama wewe? Kwa hiyo mimi nyama ndio kufanya biashara siku zote natoa wapi naokota? Au utajua mwenyewe kwa staili hata kumtongoza demu uweze. Unaweza kumtongoza demu kwa staili. Hizo dharau sasa unaleta ndugu yangu. Ndio hivyo unatafuta sababu upige watu. Wewe vipi? Unataka kuja kufia? Mimi zamani shule ya msingi nilikuwa naikwa lebo nyekundu. Pige hapa chali na kufia. Si ulikuwa na kifafa? Ulikuwa na kifafa babako. Kuwa makini bwana. Wewe bwana kwa ujielewi bwana. Wewe ndio ujielewi unauza nyama bei juu. Na tamaa zako. Kwa mimi nauza nyama bei juu. Utajua mwenyewe bwana. Mweusi kapo ya mbwa. Wewe bwana. Wewe nani mfupi kama kisturi wewe? Wewe usione watu wanakuchekea chekea ukawa unaokota mawe. Utakupasua mimi wewe. Ni mapasua yakayuko nani China? Yaani mtoto unanongwa. Wewe mrefu wewe kama mguu wa Hashimu wewe. Mimi ndo kama nitakubangua mimi wewe. Mimi kila nikikukataa wewe bado unanifuatafuata. Wewe kama umeshinda kufanya biashara mimi si basi. Wewe muone alivyokuwa mweusi kapo ya mbwa. Takupiga na choo. Takupiga na choo. Subutu. Au mnyangalilo wewe unanongwa. Elizabeth wa Uingereza. Kwani wote wanawake nyinyi. Zingua kupiga na mdimu. Zingua kupiga na mdimu. Bale mdimu sana kubika. Kwa wapi? Kama taila. Oya, nisubiri na wadogo zangu, nisubiri na wadogo zangu. Inakuwa kama kawaida. Oya hiyo. Poa, kazeni bwana wadogo zangu bwana. Unajua tena life yenyewe hii. Ndio. Sasa wadogo zangu, mimi nilikuwa na mchongo ujue. Mchongo gani blaza? Mimi nilikuwa na issue. Nanunua pusi. Pusi paka. Pusi au nyau. Au wengine wengi hapo nitakuta paka. Kwa sababu nimeingia mkataba na Wachina fulani. Unajua Wachina wale bwana wachagui chakula. Wao chochote wao chochote kinachowakalia mbele wanapeleka tu. Kwa sasa kama mnapata paka au sio bwana? Mkubwa ule ambaye kidogo amenona nona yule. Mimi na 2500. 2500? Lakini kama kidogo dogo kile napoza bukujero nini fresh. Baridi ile kubwa sana bwana. Au sio? Kwa hiyo tunafanya fanyaje sasa? Mtaani hapo wamejaa kibao tu. Unasema kweli? Mtaani. Wamejaa. Wapo wengi. Wewe tu brother. Hapa na wewe. Kama wote. Au sio? Yaani hapo wenyewe wewe. Basi fresh. Kwa sasa tunapanga pangaje sasa? Twende sasa hivi au kama kusema kama vipi tukutane hapa kesho? Hapa. Mida saa ngapi? Mnanipa mzigo mimi napa hela yenu. Ya saa ngapi mida saa ngapi? Mida kama hapa hii. Kama hii. Wakati mnaenda shule mnaletea kabisa mzigo wangu. Fresh, basi kwa vipi kesho tutakutana hapa. Basi poa sikia wanaona nguo. Shule wana. Nyama tamu. Unajua kupika. Mimi si mwanamke bwana. Lazima nijue kupika. Yaani unajua kupika kweli kweli. Na nimekalia matako mawili Yesu. Kwa maana ikawata. Kani tamu kweli kweli. Tamu. Kumbe mke wangu kama nakupatia msingi unawekea barazani hapo. Au unapiga jerojero.
Ndio. Ndio, so unauza wewe tu kwa msumi na nini mishikaki yako. Mimi hata usemelelewe nimtafute msingi na mimi auze suka kwa wewe. Yaani wewe fundi. Unajulia kweli kweli kupika kwake supu. Sasa hela nilokupa jana kwani shilingi 5,000. Hivi kweli imetosha na kwenda kununua nyama? Sasa 5,000 itatosha. Haijatosha ila tu mimi mwenyewe nimeona kuna nyama imebaki pale. Wapi? Ndani. Ndio hiyo ni kasuku. Ile nyama ndani ndio mpika supu hii? Anakosa. Au unaenda kuharibia bajeti zako za kuuza nyama. Vipi mbona nirudisha tena? Nimeharibu bajeti. Vipi kwani? Sasa kwa nini ufanye vitu bila kuniambia? Sasa nikwambie nini? Mimi nifanye nini mpaka nikwambie, Toba. Namjua kweli kaka. Wani ulifanya hivyo sasa? Nimefanya si nyama tu nzuri. Unajua nyama ile ndio unipea mimi supu na mimi ndio unipika mimi supu hiyo nilikwambia. Mimi nilikwambia. Kwani na nini supu na mzuri? Usinywe. Na matatizo gani kwani? Mbona sikuelewi unalika kwenye mabano? Nini na nini? Sikia siku nzuri mimi napika na tunakula wote, Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't. Kama vitu vingine ujusi bora uulize kuliko kunifanya vitu kama vile. Kwa nini nifanya nini? Mbona unabwaka sana? Kwa nini ukupa supu nifanya makosa, si ndio? Wewe supu ulage. Ndio au ndo kwanza unajua mimi kupikia supu. Yaani wewe unaona supu ile? Unaona supu? Si supu ya ng'ombe ile jamani, kwa supu gani mimi nakupaga? Si nyama ile na kila siku nakupikia unakula. Si nyama ile. Kumbe nini? Sio nyama ile. Sasa kama sio nyama kumbe nini? Umenilisha paka. Paka? Paka yule? Yule nyau. Ha! Kwa hiyo mimi ninapokula zile nyama mishikaki unaibaki kumbe ile mishikaki ya paka. Sasa kumbe nini? Ha! Wewe mwanamume sio kabisa, mwanamume muuaje. Yaani wewe unifaita kidogo. Sisi umekula mwenyewe kwa roho wako. Hivyo na akili wewe mzima wewe. Kwa nini mimi nishamipaka kwa sababu gani? Kama mimi sio wewe muuaji mjinga kwa wewe. Mimi mwenyewe mbona umenilisha? Mimi mwenyewe umenilisha. Mimi mwenyewe wakati mwenyewe ndo natafuta, mimi najua hata nyama ya ng'ombe kumbe ni nyama ya paka. Sasa ungeniuliza, si ungeniuliza. Hata unaleta mipaka ndani lakini mpaka mimi nakula. Wewe mwenyewe vivyo mimi umenilisha vivyo. Mimi mwenyewe nina hasira kuliko hata wewe. Wewe unyo usinichefue, umesikia? Kwanza ushaniharibia mudi afu endelea kuniharibia mudi. Unaleta minyama yako kifara ndani mimi nakula, mimi ajaye mang'ombe kumbe ni mipaka. Kuanzia leo mimi nitakukataa. Sio mtu mzuri wewe. Kwa sababu leo umeniletea paka. Kesho utaniletea nyama nyingine ambayo haieleweki, mimi nikafa. Tosi. Lakini yote yamesababisha mwenyewe. Na kwa nini singemwambia? Yaani katika maisha yangu hakuna kitu ambacho nisichokipenda kama kuamshwa asubuhi na kuletewa kesi zisizokuwa na msingi wala sababu. Hivi wewe unaishije na mume wako? Kila siku kesi haziishi. Haya, tatizo nini? Tell me.
Kaka nisikilize nikwambie, mbona unalalamika sana? Haya niambie. Mume wako kakufanya nini? Mimi mume wangu kanikera, mimi nimemchoka mume wangu kaka. Wewe mume wangu afika hatua mimi ananilisha mishikaki ya mbwa, analisha mishikaki ya nyau. Mimi kaka nimechoka, sijategemea kama mume wangu anaweza kanifanya kitu kama hichi. Kumbe mishikaki anayeuza kule barabarani kote, kumbe sio ng'ombe, mimi najua ng'ombe, kumbe mbwa. Nani Bobi kabisa anapika. Na vingine vinabaki mimi nakula. Kuna siku kaniambia nimpikie supu asubuhi. Nikampikia supu pale nikampa kanya. Akauliza, "Hela ndio nimekupa kidogo, kwa nini leo umepika na isupu?" Nikamwambia, "Nimechukua ile nini biashara yako lobaki ndio nimekupikia hiyo supu." Akashtuka mimi mpaka mwenyewe nimechoka. Kamwaga supu yote chini. Nikamwambia, "Unamwaga kiasi kama nakupikia na kunywa." Akaondoka zake. Asubuhi sasa kaja kaniambia, "Unajua supu nilokunywa jana ya nini?" Nikamwambia, "Ya nini?" "Wewe umenilisha mbwa." Nikamwambia, "Mbwa? Ina maana vitu vyote unavyoita nyama inabaki nakula mimi kumbe nakula mbwa." Listen to me. Listen to me. Listen to me. Mako. Anauza? Mishikaki ya paka na mbwa. Ndio. I can't believe my nose. Oh shit, come on. Sasa mimi nimeogopa. Leo nimekula mishikaki hapa. Kesho ataletea nyama zisizoiva mimi nitakufa. Mimi nataka Stop. Nataka uniambie ukweli. Ile sikukuu niliyokuja wiki iliyopita, nataka uniambie ukweli, ile sikukuu niliyokuja wiki iliyopita, mlipika pilau, alafu nikaona nyama pembeni, alafu nikaona mchuzi umerosti. Nataka uniambie, listen to me. Come. Kaka yeye ilikuwa paka na mbwa. Mimi mwenyewe kwa sijui. Ningekuwa najua mimi singepika na ningekwambia siku nyingi sana. Mimi kaka mimi simtaki. Sasa leo katuletea paka. Mimi kesho kuta sitaletea nyama nyingine sioliwa mimi nikafa. Yaani kitaalamu kwamba mmelimixia. Mwenyewe kwa sijui kaka. Nimechukua nyau pamoja na dog. Mimi mimi kwa mwenyewe kwa sijui mimi kaka mimi simtaki. Mimi wangu asijui kaka, mimi kwa ndio singepika. Mmeniwekea lipuli kwenye I can't believe. Mimi kaka ndio mimi mwana mimi simtaki, nataka kumwambia nipe talaka yangu. Ndio kwetu. Kukuacha haizi kukuacha hivi. Kukuacha na atatuacha wote kwa pamoja. Isipokuwa sheria za ndoa mimi nazijua. Umeelewa? Wewe nenda kwa mume wako. Sawa, mimi nitamtafuta kwa udi na uvumba, na nitamtafuta kwa wakati wangu. Atakapokuacha lazima anipeleke hospitali akanifanyie research why anilishe nyama ya lipuli. Why? Yaani inawezekana nyinyi hata siku mnaponiwekea mkate mkapaka kama siagi itakuwa kinyesi kile. Mama mimi naambia. Ndio mimi siwezi kufanya hivyo. Nasema vipi? Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Kesi za ndoa mimi nazijua. Mimi siwezi kukaa na mwanamke wa mtu. Unaweza ukafa hapa nyumbani kwangu ikaonekana laana dhambi kaja kwangu. Kama ni kukuacha atatuacha sisi sote. Nyanje hawezi akanilisha lipul. Ananilisha lipul ya Iringa. Ananilisha Bobi. Mimi namtafuta mwenyewe peke yangu, namtafuta kimya. Simkimbizi na kimya namtafuta. Hapa tajua mbivu na bichi. Ananilisha mimi. Kaka tafute mwenyewe simpendi wala nini yani. Unajua kumwona mpiga mama muue. Na tabangu la tanisa. Sijui nini yani. Na umejaa mimi najuta takuolewa. Yaani mimi nalisha dani. Sijui nilie. Sijui nijitie midai nitapike. Nalishwa mimi lipuli ya Iringa. Wakati
wakati Lipuli alika atakuwa alishwe. Ndio wale wasema wananchi wale. Wananchi. Niambie sister. Safi vipi? Fresh kama kawa. Kama kawaida, yani nilikuwa nakutafuta wewe. Nini tena? Minazi kule kwa bibi iko hivi. Vibaya mno. Umenishtua kinoma rafiki yangu. Sasa nimekushtia nini? Asijua mtaani. Wewe unaenda kutafuta labda kuna Alafu kitu kimoja unajua. Siku hizi mimi nimeacha zile issue. Nilipata gajali rafiki yangu. Hujasikia? Nimesikia ndio. Nitauka mpaka mguu yani. Ila nini? Mimi nitakufanyia kama sister yangu fresh yani ondoa shaka. Au sio? Mbona hivyo? Sielewi nini hicho. Sema hicho nini kakaangu? Alafu wewe mfuko nyuku wewe. Una damu hizo. Damu harakati hizi dada town hapa hizi harakati tu kawaida tu umeshamisha nini fresh mambo yanaenda. Ndio kwa umebeba kichwa cha mtu humo au ngozi ya zeru humo baba. Sikiliza kwanza. Unajua hicho kizungu ni kitu cha hatari sana. Sawa? Alafu serikali ya sasa hivi inakemea sana hivyo vitu. Sawa? Alafu unapozungumza hapa tuko barabarani ujue usitafute balaa ujue dada. Sasa mimi nimeuliza nataka kujua. Sawa? Tuongee vitu vingine. Lakini masuala swala albino achana nayo. Kwani kuna shida gani? Tunaambia. Okay, sikiza nikwambie kitu kimoja. Sasa kujua? Sister. Pusi. Paka huyo. Mishi hapa town. Sikiliza kuna mwanangu mmoja hivi. Sawa? Anaitwa Nyanje. Umeona? Tolu hivi. Mweusi. Umeona? Anavaa kishati cha dudu kama watoto wa chekechea vile. Kimekatwa mikono yake. Wewe mwanangu ukimuona huku lungu, huku loba, ndio mishe zake hizi. Mimi kila siku nampelekea. Leo mwanangu si mzigo mdogo nimekosa au nampeleka 4. Mwana bwana anauza mishikaki. Watu wanakula kinoma yani. Watu wanajibweda tu. Ameshekea ng'ombe, paka watu wanakula mishikaki. Town hapa. Sasa oya hapa ananisubiri ujue, usinicheleweshe. Ila mida nini? Nitakuja bondeni. Usijali sister usio. Ipo bana. Oya basheme. Sema nipeke bana kijoko zangu nini bwana? Shemeji bana, bali gani tunateana bwana? Shemeji uko wapi? Sasa uko wapi shemeji bwana? Shemeji. Sasa ukosea nini? Listen to me. Nataka kujua kosa langu nimekosea nini? Nasema bibi, listen to me. Nilipromise kwamba nitakukimbiza, nitakutafuta kimya. Slow but sure. Sawa, nataka nijue kosa langu. Kwangu mimi ni lipi tunashikiana mapanga kama hivyo? Kwa hiyo mimi wewe kunilisha mimi Lipuli. Lipuli timu hiyo. Unanilisha dog. Unanilisha mimi mbwa. Unanilisha mimi paka. Nataka uniambie hivi, wewe maisha yako unaendesha vipi? Mimi ni mjasiriamali. Mimi naendesha maisha kupitia biashara za nyama choma. Kwa hiyo ujasiriamali wako, wewe unakimbiza paka, unakimbiza mbwa, unachalanga, alafu unawalisha binadamu wenzio, si ndio? Hapana. Hiyo watu wananichukia. Nisikilize nikwambie. Usitaki kunifanya mimi mjinga. Sawa? Usitaki kunifanyia bwege. Najua kila kitu. Dada yangu amenieleza kila kitu. Kwamba wewe kwanza unamfanya dada yangu kama punch bag. Punch bag? Unakumbuka ulichomfanyia dada yangu? Mimi dadako nimemfanyia nini? Unakumbuka nitakupasua. Ngoja nikwambie shemeji, ngoja nikwambie ilivyokuwa. Hilo panga. Shemeji panga nimeliona sawa, usinitoe roho. Nakwambia nitakata panga hilo. Bana, wewe kwambie. Wewe kwa nisi? Listen. Dada yako bwana. Nimempa hela ndogo. Sawa, ili akachukua mahitaji. Lakini baada ya kurudi nikamkuta kapika nyama. Unaona bwana? Nikamuuliza nyama hii umepika umetoa wapi wakati mimi nimekupa hela ndogo ikizi mahitaji? Akaniambia amepika nyama jana. Nyama gani hiyo?
Ndaza. Ndaza nyama gani? Ndio nataka nijue nyama ya nini? Niambie. Ya nani? Ya Sema basi. Funua viungu ya nyau. Nyama ya nyau. Kwa nini umeonyesha nyama ya nyau, si ndio? Wewe unajua kama manyoya ya nyau yana pumu? Au unajua hilo? Pumu. Unajua kama manyoya ya nyau yanatia pumu? Sasa kukusamea wewe kwanza sasa hivi, unamwacha dada yangu, afu unaniacha na mimi. Katandikaje talaka bila karatasi na peni? Hata mdomo vile vile unaweza kwa unatamka tu. Talaka si mke wangu. Fulani bin fulani ukishatamka tu. Haya leo. Waseme hilo litakuwa gumu. Unasema? Hilo litakuwa gumu. Unasemaje? Unasemaje? Naandika. Nitakupasua. Naandika shemeji. Naandika panga hilo shemeji. Nitakupasua. Naandika kwa hiari yangu naandika. Naandika kwa mdomo. Naandika shemeji. Andika. Mimi Nyanje. Kuanzia leo namuacha kaka yake mke wangu. Wewe anza na dada yangu. Kuanzia leo namuacha mke wangu. Sasa unafuka nini? Na unamfokea nani eh? Yaani wewe mimi kunifokea mimi. Mimi nakwambia kitu cha ukweli. Kwani ujinga hujaufanya? Hujaufanya ujinga? Wewe hujauza mbwa wewe. Hujauza mipaka wewe, unawalisha watu paka mbwa wewe. Sasa leo hii tena amekukuta unaona watu kama nakuonea. Wakati ukifanya kusudi watu kwa unafanya unawalisha watu vitu vibaya. Wewe mpumbavu sana. Alafu unakutana na huyo kaka, mnagombana huko, eti unaniacha kwa njia gani? Kwa staili ipi? Kwa kipi? Kama kumwacha umwache yeye huyo yolo kutana naye huko, sio mimi. Unaweza kaniacha kwa simu wewe. Wewe umeniolea kwa simu mimi. Si umenikuta nyumbani kwetu, ukanifuata na kanioa. Leo hii niacha kwa staili kwa sababu gani? Sasa nakwambia hivi, mimi hapa siondoki na sifunga shiki langu cha aina yoyote. Mimi nakusubiri. Mtu mzima kumbe ovyo kabisa, hata mimi mfupi lakini nimekuzidi akili. Mwangalie kwanza, yaani una haya wewe. Na nakwambia katika maisha yako wewe, hutopata mwanamke ambaye anayekupenda, anayekuvumilia, anayekujali kama mimi. Unakuja kupata mwanamke yeye itakulisha hata sumu kwa ujinga wako unaofanya. Muone kwanza. Tena nakwambia tena huyo kaka akanikakosea. Mimi nitakaja hapa siku kata mapanga, aende hata agawishe viungo vyako vya mwili vyote vigawanyishe kwa ujinga wako unaofanya. Na nakwambia hivi, nakusubiri hapa siondoki. Yaani nakwambia hivi siondoki, nakusubiri kwa hamu sana. Nione talaka yako kama kweli kidume ambao uzalio katimia kakamilika, uniache mimi. Na isubiri talaka na nakusubiri na siondoki. Pumbavu mkubwa. Wewe umenitoa kwetu, nirudisha kwetu, eti nimekuacha fungasha vilago vyako. Utaje kufungasha vilago vyako mimi tanachapa. Jinga mkubwa. Ni au bae. Wow! Kama John Boko au Kagere. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
pace on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on. To be what I want, I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on. To be what I want, I'll keep dreaming on. Vipi mwanangu? Za kazi na Kama mimi. kawaida. Kama kawaida. Fresh mwanangu. Niambie mzee wa kazi. Fresh na Naona mimi. kama kawaida. Kama kawaida. Tupo baba. Nipo. niambie. Fresh. Tupo ndugu yangu. Au sio? Sijakuona. Nipo mwanangu. Vipi Jogo? Uko fresh tu mwanangu. Kama hivyo mwanangu tunahangaika tena. Unajua tena mishemishe? Ndio. Nakubali. Au sio? Naona mwanangu kazi ya ulinzi imekukubali. Kwa hivyo mwanangu njaa tu, unajua tunakomaa tu. Au sio? Hakuna kitu. Yaani unanenepa tu. Kuna nepa gani ndugu yangu njaa tu. Au unapiga mishindo huo. Hamna. Yangu afadhali aona unachukua wadudu wale. Ndio vipi wa China anasemaje? Kama kawaida mwanangu. Bwana kweli sasa hivi atakuwa amezaa kweli au vile vile? Walikuwepo juzi, sasa siji kama wametoka au vipi. Basi poa, mimi ndio nimekuja kuangalia maana nilipotea siku 2-3 hapa. Basi poa, karibu. Au sio? Ila angalia mwanangu, unajua kwa watu baridi mwanangu. Barua tutote nyasi tena. Poa poa. Ila mimi nafunga hapa kwamba akitoka huko pale sipite. Basi poa. I wake up every minute with the fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss. See, I got my mind on the facts, I'm a python. Grab what I like real fast, choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact. Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do the best. And deep within my moto mgundi mpya mgundi mpya wewe weka tuweke chagua steak hii steak ya moto mama wai Mjomba shilingi ngapi? 100. Wewe babu unanipa hela yangu hapo. Wangapi? Unajua kupika kweli? Mwanangu leo unasosomola. Mwanangu ningie chenji yangu mwanangu. Oya wewe mko mshikaki ngapi? Mshikaki 3 nimekula mwanangu na kudai buku 200. Buku 200? Chenji yangu Oya mimi mwenyewe kama kuzani mshikaki gani kwa muone ujue. Naelewa lakini sasa mimi ningie chenji yangu basi mwanangu. Chenji yangu moja. Wewe leo umenipa saa ngapi? Oya nimekupa chenji. Kwa hiyo hela kati yenu utanipa bwana. Tabia mbaya, yani wewe unatulisha sisi mishikaki ya mbwa wewe. Mwanangu sema kuzingua. Afu unajua kabisa mwanangu paka anapata katika mazingira magumu unajua mwanangu. Nimekuletea paka mmoja umenizingua mwanangu. Mimi nimekuwa kuharibia. Kaka kavu sana wewe unatulisha sisi mishikaki ya mbwa hii. Sio poa mwanangu mishikaki sio poa ya paka mwanangu. Wewe sio poa.
yangu nakusikiliza. Sababu umeniambia bwana una maongezi na mimi ndio maana nimekuita hapa. Uniambie nini tatizo? Basi bwana, kwanza ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Ndio. Mpaka leo hii bwana Lingo tuko pamoja tunazungumza. Ila hata mimi nilipokuangalia mara ya kwanza maandiko yanasema usimshuhudie mwenzako uongo. Uongo. Sisi ni Alfredia. Ndio. Maana wakasema usimshuhudie mwenzako uongo, nikakuona tu hivi nikajua bila shaka wewe una msiba. Nikajua tu kabisa una msiba. Hapana. Sina msiba. Zinakutisha hizo nguo? Ni mavazi leo Jumanne leo. Siku zetu Jumanne leo. Unajua bwana? Blazameni. Hapa duniani Mwenyezi Mungu kuna watu wengine amewaumba lakini alikuwa hawapaswi kabisa wa binadamu. Ni kweli. Nadhani biashara zako wewe mimi nazijua. Za nyama? Alafu mimi siku hizi ndio hivyo ananiita Lingo aka nyama choma. Ndio. Kule mwisho unamalizia au vipi babu. Ndio. Basi hapo mwisho lazima umalizie au vipi babu. Sawa. Ndio nyinyi wa kitambo. Bwana Nyanje nadhani unamfahamu. Si anauza mishikaki. Mishikaki. Sasa yule bwana Nyanje biashara yake mishikaki anayouza. Yule bwana anauza mishikaki ya paka. Paka lapa, paka. Mishikaki ya paka. Nyau, paka. Bwana. Na lights kama ilikuwa anakuja pale kwako. Anauza nini? Mishikaki ya paka. Nyau. Nyumba ya pili utasikia watu tumemzika na tumemsahau. Huyo. Babu. Bwana. Na lights kama ilikuwa anakuja kwako pale buchani kwako, yasingetokea haya. Yule bwana anafikia hatua anawaagiza mpaka vijana waletee paka ananunua. Ni bora angekuja kwako asingetokea haya. Kwani si umekula paka? Wewe, mimi sijala. Nimemshtukia mapema sana. Ndio maana unajua mimi nimesoma kidogo elimu yangu kubwa pale darasa la 7 Tuliani, ndo akaja wakasema kwa sababu sunscreen umepitiliza utakuwa kwenye mkemia. Ndio nikaja kwenye mkemia pale sasa, ndo wakasema wasije akaonea walimu ikawa tabu. Umeelewa sijui Lakini jambo la msingi kwa sisi wachinjaji ng'ombe, kama mimi nachinja usiku pale ng'ombe usiku. Umeelewa sio? Sasa pale huwa mara nyingi mimi ndo nategemewa kukamata ng'ombe, nachinja mwenyewe ng'ombe. Unachinja peke yako ng'ombe? Wananiacha? Peke yako unachinja ng'ombe? Ndio mimi mwenyewe nikawa nimemkamata ng'ombe siku nikawa nimemchinja mwenyewe ng'ombe usiku. Nilihangaika sana kuchinja ng'ombe, nikahakikisha damu nimeweka pembeni kila kitu. Nikabeba damu yangu kwenye mfuko taratibu, nikawa narudi usiku sasa. Wakati narudi usiku sasa napita mtaa ule kwa kina Nyanje. Uwezi kuamini macho yako. Nimeona live kabisa, imeonyeshwa hivi moja kwa moja live kabisa, nimeona kwenye television husika mbalimbali. Dirishani. So dirishani live hiyo nimeona kwenye TV. Kina Nyanje anapita paka. Yule paka mguu wake mmoja ameweka amejiziba uso hapa kwenye jicho kama kagere. Mitatu inatembea. Paka anatembea huyo. Huko anatembea ndio na kuna kusikiliza. Sio uongo? Nakuelewa vizuri. Mitatu inatembea. Mmoja kaficha, mitatu inatembea. Mimi nikajua ushirikina. Mitatu hiyo inatembea. Paka anatembea. Namwangalia. Anatembea yule paka. Kufika mbele kashusha mguu mwingine pap. Akawa amekata kona. Time ile ndo namwai sasa ile. Vipi babu? Paka kata kona. Lakini singajua washikaji paka akatote naweza tukaonana. Ndo nikaja kugundua sasa kwa nini paka alikuwa anaziba uso. Anamwogopa Nyanje. Ndo wewe unanipata. Basi yule bwana ana bonge la lungu. Paka moja tu. Anatembea na lungu? Lungu na kiroba. Bwana. Sio mtu mzuri yule. Sasa hapo tutafute kitambulisho. Wewe unacho kitambulisho cha kupiga kula? Kitambulisho? Nacho ile nimejisajili. Tujisajili. Ndio. Kwa sababu kama naonea wanyama hivyo, tunatakiwa sisi tujisajili. Haki za wanyama. Haki za wanyama. Tujisajili, twende ngazi husika. Ndio. Usisahau kusubscribe. Basi kuwa makini. Nimeelewa? Umeelewa vizuri? Wewe ndio usisahau kusubscribe sasa. Wewe kwenye akili yako mwenyewe. YouTube. Sasa wewe hebu njoo kwanza. Mimi nikuache. Au tunaondoka wote? Twende. Sio niambie hivyo. Ila kuna kitu kimoja. Ndio maana kila nikifanya tathmini yangu namuona kabisa Nyanje, kwa sababu kitu ukikaa nacho muda mrefu unafanana nacho. Umeelewa? Kwa hiyo Nyanje amefanana kabisa na paka. Na ndio maana kila nikimwona Nyanje ninaona paka kabisa. Paka kabisa. Kila siku zinazidi kubadilika. Umeona? Basi ndio maana kila nikimwona Nyanje hivi namuona paka kabisa. Ndio. Kila nikimwona Nyanje hivi namuona paka kabisa hivi. Anabadilika. Lakini anaweza kaunganisha kajitae paka lapa. Kweli Lakini vipaka
utakufa. Mtoto huyu anataka kunira mimi, anataka kunira mimi. Unashindwa kuelewa kwamba mimi ni wabusara, wabusara huyu. Muulize Inspector na Nature, nimeshusha nyota zao. Unataka kuua paka, vipanya utakula wewe, utaenda kuanga wewe, utatumwa wewe na wachawi. Unataka kuja kunikung'uta lungu la kichwa mimi. Mtoto vitakutokea puani, mtoto vitakutokea puani. Umezoea kula paka, mimi paka chupe, mimi bonge la paka. Mimi sio paka wa kizungu, skamatiki. Mimi paka konkodi, mimi paka la kwenye majipsam, mimi paka la kwenye mabati, mimi paka la kwenye mizimu, mimi paka la kwenye miti, paka kwenye mibuyu. Mimi bonge la paka, natumwa na watu mpaka. Tabani na kwepi sana. Sio hapo tu. Kuna muda utaema, utalalamika kama gari linavyopanda kwenye kilima. Huwezi kunichezea mimi. Huwezi kucheza na mtu aliyekabidhiwa mizimu. Mimi nimekabidhiwa mizimu na mikoba ya wachawi. Sio hapa tu. Watu tumepewa makontena ya uchawi. Wakitoka wakina Lucifer tunafuata sisi. Nilikushangaa sana. Ungewezaje toka katika uchawi nilopanga mimi?
Nilikutumia mwanzo kunguru kubwa kwa nilikuangushia kitu ukakwepa kijana. Naomba unisaidie. Nateseka. Napata tabu. Nikakutumia bundi. Juu ya bati linalia likuachie vitu pale. Kijana ulivyokuwa mkaidi ukaingia ndani ukachukua manati. Tena mipira ya bomba ukaweka na klinka soji la kawaida kwa sababu ya kumpiga yule bundi wangu. Tazama sana. Niotea. Nikasema wewe mtoto nitakukamata. Hakuna marefu asiyokuwa na ncha. Hakuna barabara isiyo na mwisho. Wewe nitakachokupata njia panda. Huwezi kutembea bila kukutana na njia panda. Sasa nimekuwekea kitu njia panda. Nimevunja nazi, nimevunja kidaka, nimevunja kila kitu pale. Nimenasa. Luka kote. Sisi wachawi, washirikina, watupa majini, watupa vitu vibaya vyote. Njia panda ndo sehemu yetu. Nateseka sana. Nadhalilika sana. Naumia, naomba unisaidie. Naumia, uchawi unauma sana. Pale nimekuvunjia mayai. Nimekuvunjia mayai ya njiwa. Umenasa njiwa tu. Sija kuvunjia mayai visa. Sija kuvunjia yai la bata. Sija kuvunjia yai. Tena ningekuvunjia yai la mbuni. Sijui ungekuwaje. Imekuwaje unakuja kuniomba msamaha? Naomba unisaidie ndugu yangu, napata tabu mie. Uchawi unauma kweli. Naumia katika mwili wangu, napata tabu, naomba unisaidie. Unaanza kuoza ndani kwa ndani. Mimi kiusoni ukiniangalia unaweza ukaniona kijana mmoja handsome sana. Lakini mimi wananijua kwa ndani, mimi ni Dracula. Mimi ni zombie. Mimi ni kibibi kilichozeeka. Unaniangalia tu. Unaona mtu wa kawaida handsome, nimechonga vitu vyangu, unaniona kawaida. Mimi ni bibi wa mabibi. Ndio maana kuna sehemu nikipita utasikia bibi fulani, mimi naitwa bibi. Bibi Kanjendendeko. Bibi Kalumpampula. Mimi hapa. Sawa, nimekoma. Sipigi tena paka wako. Koma. Nateseka, napata tabu. Sipigi tena paka wako. Nipigia mimi mapaka. Sirudie tena. Naomba unisaidie. Halafu bora ungekuwa unapiga, halafu unamzika. Unapiga unaenda kuuzia watu. Ina maana watu wanamla tena mtu ambaye sisi tulikuwa tumemgeuza. Piga makoti. Saidia. Saidia. Nakicheka ni kwamba umeshindwa hata kutafuta wachungaji. Wasingeweza nguvu hizi za giza. Umeshindwa kutafuta mashehe wa kupiga dua. Wasingeweza hizi nguvu za giza. Ukiwa padri ama mchungaji, we mchungaji kweli, sio kuungaunga. Ukienda Nigeria, sisi wenyewe Nigeria uchawi upo. Ukienda Botswana uchawi upo. Ukienda Ghana uchawi upo. Sisi tunaweza kutumia aina nyingi sana za kufanya hivi vitu. Usiniangalia usoni, nina sura ya kibitozi, ndani nina umri wa bikidude. Marehemu. Mimi ndo maana sehemu nyingine nikipita naita Fatuma Mdimbo. Kipompole. Mzee wa zamani, Kihongwe, naambia ndo mie. Wananijua kiundani, nina sura bibi, nje nina sura ya ujana. Nateseka. Napata tabu. Nateseka, nisaidie mie, nateseka. Aliyekwambia ukilogo unapata raha nani? Ingekuwa ukilogo unapata raha, watu ungewakuta wako beach. Uchawi unauma. Wako bawa na kurabia, wako hoteli, wako lodge. Wanaeka nini ukilogo unateseka kweli. Ndio maana uchawi shiriki sio kitu cha kuchezea watu. Uchawi unauma.
Nimekukosea nini mimi? Nimekukosea nini mimi? Sipigi tena paka wako. Nimekukosea nini mimi? Nimekukosea nini mimi? Sipigi tena paka wako. Sambara mateke, sambara mateke, sambara mateke, sambara mateke njia panda. Oh, sambara mateke. Anakwenda sambara mateke. Anakwenda sambara mateke njia panda. Nimekukosea nini mimi? Nimekukosea nini mimi? Sipigi tena paka wako. Kaa kanyaga. Nakusaidia. Iwe siri yako. Na siku nyingine sije ukacheza na moto. Sawa. Angalia na huko. Rudi na huko. Mbele kwa mbele. Buluzika, buluzika paka kule urudi kinyume nyume. Nenda, toa dawa. Toa dawa. Rudi kinyume nyume, rudi kinyume nyume. Kuna kijiti mbele, kuna kijiti huko. Kuna kijiti. Hapo. Nenda salama. Kaongeza dharau nyingine. Asante sana. Kaongeza dharau. Asante sana. Asante sana. Asante sana kaka. Asante sana kwa kunisaidia ndugu. Usishike. Nili kweli. Ukinishikashika jioni tutakula nyama. Basi. Nashukuru. Baba nashukuru. Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru. Asante. Hakuna mvunja ya hivi. Ingemvunja ya ila kenge huyu. Tuwate bei. Hivi. Ndio utatafuta mabanda ya watu kula mayai. Unashindana mimi ndio gondo msambaa. Mume wangu. Kuna ugeni wako. Karibuni. Asante. Karibuni sana. Habari zenu za sasa? Safi. Karibuni sana. Asante sana. Sisi ni maaskari kutoka kituo cha kati. Sasa kwa chini ya ulinzi. Wewe, kwa nini mnakaa chini ya ulinzi? Mimi ngoja nikafanya nini? Subirini kwanza. Mimi askari nawajua. Nyinyi sio askari, nyinyi ni wagambo. Mgambo ni mtu wa serikali vile vile. Sawa. Kutia sheria bila shuruti. Subiri. Nipeni vitambulisho vyenu. Alimangi. Haina haja vitambulisho. Hii ni haki yangu nikiwa kama Mtanzania. Kila raia na demokrasia. Nahitaji vitambulisho ili niamini kama nyinyi kweli ni askari. Alimangi. Alimangi. Sawa. Tuachane na hayo. Nahitaji kujua kosa langu ni nini. Sawa, nitakwambia japokuwa si sheria. Tumefanya uchunguzi. Tumekuja kugundua kwenye biashara zako unazofanya mishikaki. Kumbe unauzia watu mipaka na mbwa. Sasa katika paka wako uliomkamata, huyo kuhusu mishikaki alikuwa na sumu. Haina haja. Mke wangu niondoka, mke wangu naenda jela. Nisikize. Uchunguzi ndio kufanya. Ugundua kuwa kweli ana makosa. Atapelekwa mbele, ugundua kwa makosa hana, utamrudisha sawa.
Action.